Ujenzi wa nyumba za kisasa katika mtaa wa Buxton katika kaunti ya Mombasa sasa umesimamishwa na kamati ya bunge ya seneti kuhusu ujenzi, ikitaka majibu zaidi kutoka kwa mkandarasi na hata serikali ya kaunti ya Mombasa. Kamati hiyo pia imetilia shaka utoaji zabuni wa mradi huo wa shilingi bilioni 6. Na kama anavyotuarifu Francis Mtalaki, mradi huu umekumbwa na panda shuka tangu kupendekezwa kwake. Kuanza ujenzi miezi mitano iliyopita na vuta ni kuvuta iliyokuwepo kuonekana kutulia, mradi wa ujenzi wa nyumba za Buxton kwa kima cha shilingi bilioni 6 umepigwa breki kwa mara nyingine tena. Kamati ya uchukuzi na ujenzi katika bunge la seneti iliyozuru mradi huo na kuandaa kikao katika majengo ya bunge iliamuru hilo baada ya kusikia kilio cha wakazi. Comment of the people, how you intend after you do what you are doing, that if you increase the population of this place, if we had 200 tenants, you make them 800. Where will the original 200 go? How will you deal with it, those original 200? They may not have all the money that is required, but can they? Kupitia lalama 16 zilizowasilishwa na wanaopinga mradi huu, ikiwemo ulipaji wa fidia, sokomoko la utoaji zabuni ukionekana kumpa katope mwanakandarasi kwa kile kamati hii inachodai kuwa kanuni hazikufuatwa, pamoja na afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Buxton Point kudai kuwa kandarasi hiyo ilikuwa ya siri. Mwenyekiti wa kamati hii aliamuru kusimamishwa kwa mradi huu hadi pale dosari zote ziweko paruwanja na kila mkazi kuungama. We require that until that there is that settlement, one, no work goes on. The process should stop until all the parties appear. Kamati hiyo pia imemtaka Gavana Ali Hassan Joho kufika mbele ya kamati hiyo chini ya majuma mawili ili kufafanua zaidi ukiukaji wa sheria unayodaiwa kutekelezwa na serikali ya kaunti, kwani ardhi hii ni ya umma. Katibu wa kaunti Mombasa akiwa na wakati mgumu kueleza iwapi Gavana Joho. That when we are representing our people, we have to walk the talk and ensure that we go up to the last mile. Let us not have an arrangement whereby we look like we are here to grandstand and introduce fight or war that is not there. Baadhi ya wakazi wamedai kuwa imekuwa vigumu kumudu malipo ya nyumba kama ilivyopendekezwa na mwanakandarasi. Francis Mtalaki, Ringa, Yes Citizen.